Hello guys, leo nitawaletea strategy ambayo ni nzuri sana, lakini hii strategy tunakwenda kuchukua high odds 2. Nina maana ya kusema high odds 2 kwa sababu ili tuweze kupata game walau 3 au 4, na odi walau iwe odi 5 au odi 4 au odi 3 kidogo. Ndapo ukiweka kiasi kidogo kizuri, basi unaweza ukapata kiasi kidogo kizuri, sawa. Lakini poleni sana kwa sababu siko vizuri, nina mafua. Kwa hiyo hata vile ambavyo nitazungumza inawezekana kidogo nikakukwaza, lakini tusameheane kidogo. Nipo kimya kwa sababu kuna mambo hayako sawa, najaribu kuyaweka sawa. Nataka nikufundishe strategy ya over 2.5, lakini hii kidogo iko high odds. Kidogo odds zake ni kubwa. Na hii ukifuata vizuri, mimi na imani itafanya kazi vizuri, kwa sababu hawa watu huwa wanatuchezea ubongo sana, wanatuchezea sana akili. Yani ikiwa chini, odi ikiwa chini, huwa mara nyingi zinasumbua sana, ndo mara nyingi zinaua sana mikeka yetu. Sasa acha tuangalie jinsi gani tunaweza tukajikwamua kulingana na mambo ya uchambuzi wa hizi timu. Sasa basi, hapa ninakwenda kwenye today games, sawa. Today games hapa, lakini pia toka hapa nitakwenda eneo linaloitwa overs and unders, hili hapa, sawa. Alafu hapa sasa nitatafuta game za over 2.5. Sasa nisikilize kwa umakini mno, sawa. Nikianza na huyu Hayden Yen, tutazame over 2.5 ina ngapi. Hii ina 168, sawa. Kutokana kwa muda huu hii sitaichukua. Hapa nitatafuta odd inaitwa odd ya 1/70, na hawa anajaribu nichezesheni tu, mimi nisha range kila kitu, wanachezesha ili mradi. Sasa nataka uchukue game kama hizi. Umeona hii ina 185, sawa, goli 3. Au ukiona 173, acha tutazame 181. Ngoja hapo nikuelekeze vizuri, ngoja niione kwanza afu nikuelekeze vizuri. Hii no more, acha nirudi juu. Okay, hii ni 1/74. Nimeichukua kwa sababu nayo ipo vizuri, lakini nzuri zaidi 1/73, sawa. Kwa ukichukua 1/73, 1/80 na kwa hizi game 3 nimepata odi 5. Umeona hizi? Kwa ukiona 1/85 kushuka chini mpaka 1/73, hizo ni odi ambazo huwa mara nyingi zinatoa goli 3 tena mapema, sio goli 3 yenyewe ya kuitafuta. Yani goli 3 hiyo unakuta half time tu
unakuta tayari zishapatikana goli 3. Yaani hiyo game labda iwe ina ugumu sana, na kuwa kuna sababu maalum, ndo utakuta hiyo goli 3 inaweza kutoka kwa muda sana. Lakini mara nyingi mimi ninapoandaa hizi strategy huwa nafanya research kwa umakini sana. Sawa Umeona hizi game tatu muda wowote na saa yoyote inaweza kukupa hela nyingi sana kama ukiitumia vizuri. Lakini vile ambavyo wewe unahitaji ndivyo utafanya. Kwa mimi kwa mfano kwa hizi 500 inakuja 2,800,000. Sawa. Mimi hapa na assume. Sawa mimi na assume humu hakuna pesa humu kwenye hii account. Sija deposit pesa kwenye hii account kwa sababu mimi natumia 88 stars. Sawa natumia 888 stars. Huku sija deposit, lakini nimetumia huku kukueleza kwa sababu huku ni vizuri zaidi kukufundishia. Kule ni vizuri zaidi kutumia kubet. Kwa mfano kama unaweza umeziona hizi game alafu ukazihamishia kule ukazibeti, inakuwa safi kabisa, lakini unakuwa tayari ushazifanyia uchambuzi wako huku. Hii itakusaidia mno. Sawa. Kule kufanyia uchambuzi kidogo ni pagumu kwa sababu inahitaji timu uzisearch. Wanakuwekea chache tu pale, alafu zingine ufanye kuzitafuta. Sasa kama ufanye kuzitafuta, ni bora uzitafute huku alafu kule ukazisearch tu. Kama hizi unaenda unazisearch kule, unaweka hiyo option ambayo wewe unaitaka. Itakuwa ni vizuri sana. Sawa Kwa hizi odi 5 maana yake ni njia ambayo ni nzuri sana. Wewe kama nadhani hizi unaziona, haina haja ya kukupatia booking code kwa sababu game unaziona hapa. Game unaziona, si ndio? Sasa hizi zina 95% kutoa goli 3 kwa kila moja. 95. Kufeli ni asilimia chache sana. Kwa hiyo ningependa pia uweze kufanya na research na wewe ili uweze fanya research kabla hata ya kuweza kufuata strategy. Hiyo itakusaidia sana pia. Itakusaidia sana. Guys, kama we ni mgeni kwenye channel hii ya Kalegesa, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote. Basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Lakini kama video hii imekusaidia sana, basi unaweza ukashare video hii kwa wengine ili nao iweze kuwasaidia. Thank you.